Today I want to talk about moving on. Na siku ya leo ninataka kuzungumza kuhusu kusonga mbele. Tell your neighbor, move on. Mwambie jirani yako songa mbele. Hebu mwambie, shika hebu mwambie, move on. Mwambie songa mbele. Mwambie songa mbele. Mwangalia kwa uso. Mwangalia kwa uso spirit. Neighbor hapa mwambie. Umemwangalia? Hawa mwambie move on. Mwambie songa mbele. Yes, that's what I want to tell you. Nicho nicho nataka kukwambia siku ya leo. Alafu mwambie tena. Never look back. Mwambie kwamba usiwahi kuangalia nyuma katika maisha. Mwambie tena. Never look back in life. Usiwahi kuangalia nyuma katika maisha. Praise God so much. Bwana asifiwe sana. Father, thank you for this word. Baba nakushukuru kwa sababu ya neno hili. That you said bless it. Tunaposikiza ibariki. In Jesus name. Katika jina la Yesu. Amen. In this world, katika neno, katika dunia hii, we came in it. Tulikuja ndani yake. We were brought in. Tuliletwa ndani yake. By our fathers and mothers. Na baba zetu na mama zetu. And when we came, na tulipokuja, we have lived in it. Tumeishi ndani yake. And sometimes, or maybe, those who brought us in the world are no longer there. Na wakati mwingine ama huenda ikawa wale waliotuleta katika dunia hii hawako. And we are moving in this world. Na tunatembea ama tunasonga katika dunia hii with a purpose. Tukiwa na kusudi. Praise God so much. Bwana asifiwe sana. We are here with a purpose. Tuko mahali hapa na kusudi. And we are to live in this world for the reason. Na tunafaa kuishi katika dunia hii tukiwa na sababu. And when you are in the world, na ukiwa katika dunia, each and every single minute that passes, kila dakika inayopita, it cannot come back in life. Haiwezi kurudi katika maisha. That one has gone. Hiyo imepita. And it will never come back. Na haitawahi kurudi tena. If you did something bad in that day, kama ulifanya kitu ambacho ni kibaya katika ile siku, it has gone with that day. Tayari imeenda na ile siku. Praise God so much. Bwana asifiwe sana. If you have done something good in that day, kama ulifanya kitu ambacho ni chema katika ile siku ama katika ile dakika, it has gone with that minute and that day. Imeenda na ile dakika na hata ile siku. In life, katika maisha, you never find it again. Hautawahi kuipata tena. Whether you want or you don't want. Kama utapenda ama hautapenda. Praise God so much. Bwana asifiwe sana. Sometimes when I listen a certain music, wakati mwingine ninaposikiza wimbo fulani, that's some old music. Kuna zile nyimbo ambazo ni za kitambo. Reminds me the life I used to be when I was young. Ambayo yananikumbusha maisha niliyoishi wakati nilipokuwa ningali mchanga. Na ninajaribu kutamani maisha niliyoyaishi katika kijiji na hata kitambo katika msitu. Na hata kama nitaipenda zaidi, na nikaweze kuitamani zaidi, siwezi kurudi pale. Hata kama ninataka, hata kama nitaenda katika ile sehemu siku ya leo, haiwezi kuonekana jinsi nilivyokuwa ikionekana wakati nilipokuwa pale. You get me? Unanipata? Praise God so much. Bwana asifiwe sana. And you find it today. Na unapata siku ya leo. People are so much sticking on the past things and they love them not to move on in life. Kumbe kuna watu ambao wangali wanashikilia katika mambo yaliyofanyika kitambo na inawazuilia wao kuweza kuendelea. Sehemu moja. Bwana asifiwe kanisa. When the day goes, wakati siku inapopita, it goes with its own thing. Inapita na mambo ambayo ni yake. If they were demanding you the other time, kama ulikuwa na unadaiwa ile siku wakati mwingine, and the landlord came, maybe just in the house, na pengine yule mtu amekuja na kukufukuza kwenye nyumba, that day went. Hiyo siku ilipita. It went without those words. Na ilienda na ile siku. Haitawahi kurudi tena. If you use the word like a foolish, kama ulitumia neno kama
mpumbavu. If he used the words, kama alitumia neno kama mpumbavu. When he chases you in the house. Wakati alipokufukuza katika nyumba. Ama alikupiga teke. When he comes back today. Anaporudi siku ya leo. He's going to speak other words. Atakuwa anazungumza maneno mengine. Not the one he used. Si yale aliyoyatumia ile siku nyingine. It's not so much. Unasifiwe sana. Ya leo move on kama songa mbele. Do not look back. Usiangalie nyuma katika maisha. Bwana sifiwe sana. God is the same. Licha kuna msemo kwamba that the past kwamba yaliyopita makes the future yanaweza kuzungumza kuhusiana na wakati unaopita. But do not let your yesterday, lakini usisababishe siku yako ya jana. Use up too much of today. Ikaweze kukaribu sana yale ambayo ni ya siku ya leo. Watu wa siku za leo. And what is going to happen? Na kile ambacho kitafanyika. Sometimes God closes the door. Wakati mwingine Mungu ifunga milango. Because it's time to move on and move forward. Sababu ni wakati wa kusonga mbele na kuendelea. That's why God closes some other doors. Kwa maana Mungu anafunga milango mingine katika maisha. And when he closes this one. Na anapofunga mlango huu. He makes sure. Anapeana hakikisho kwamba. Opens the door. Ili kwamba wewe ukaweze kusonga mbele katika maisha. And see another day. Na unaiona siku ambayo ni nyingine. Bwana asifiwe sana. Some of us, wengine wetu ni wa mbele mbele pua. Tulikuwa maskini na tena maskini zaidi. Ni wa mbele mbele pua. Tulikuwa maskini zaidi. That you can't even feed yourself. Kiasi kwamba hawezi hata kujilisha mwenyewe. Hawezi hata kula katika nyumba yako. Kujifunika hawezi kupata. Usiweze kuyazingatia yale. Kama ilipita. Ilipita. Kuna siku. When we used to go to the bush. Wakati tulipokuwa tukienda msituni. With my siblings. Na wale ambao ni ndugu wa dada zangu. And we collected grass. Na tulikuwa tunakusanya nyasi. It was called a bubu. Ilikuwa inaitwa bubu katika lugha ya kwetu. Our dad went. God and he saw the this gunia, the sacks. Baba yetu alikuwa anaenda na kutengeneza yale magunia. It was like a mattress. Na kutengeneza vizuri kama godoro. We put grass inside. Tunaweka nyasi ndani yake. Very well. Vizuri sana. And we dig the hole in the house. Na tunachimba shimo katika nyumba. Four poles. Tunachimba shimo nne ikiwa imewekwa pale. We put poles on top. Tunaweka miti juu yake. Make a bed. Kama kitanda. And we put that mattress on top. Na tunaweka lile godoro juu yake ambalo ni la nyasi. I used to sleep with my brother. Na nilikuwa ninalala na ndugu yangu. Now, the moment you turn yourself. Basi wakati unapojigeuza. Those matandiko zinaanguka. Naanguka nani? Tena mnaanguka usiku. You put it right. Tena unainuka na kuiweka vizuri. That life we are in, you are in. Yale maisha tulikuwa ndani yake. Wakati naponyesha hapa. Pale mwanzo unaamka. Unafunika yale malazi. Unasimama pale pembeni ambapo hapanyeshi. Wakati unamalizika. Unairudisha pale. Na unalala. Basi yale maisha. Hayako tena pamoja na mimi. Bwana asifiwe sana. Yale yalipita. Na kule wakati wake. I first put on the shoes. Pale mwanzo nilijivika kiatu. Nikiwa katika kidato cha kwanza. I thought I would manage to walk. Na nikafikiria kwamba sitaweza kutembea. But if I'm moving going to school or in other places is somehow stony. Tulikuwa tukitembea tukienda shuleni na ile sehemu ilikuwa ni yenye mawe. Mara like this. Ilikuwa na mawe. My brother used to cry. Ndugu yangu alikuwa akilia. Katika lugha ya kwetu. So he cried up to school. Alilia hadi shuleni. Ninamwambia kimbia kwenda twende shuleni. Bwana asifiwe sana. I hope all of you went through that time. Ninatumai ya kwamba ninyi nyote mlipita katika hiyo wakati katika ilizi wangu. That one is not part of us today. Na hiyo si sehemu yetu siku ya leo.
go to school without you. Unampata mtoto siku ya leo unamwambia kwamba enda shuleni. No. Kwa sababu hata sisi tulienda shuleni bila viatu hapana. Hizi zilikuwa ni siku zako. Na hizi ni siku zetu. Bwana sifiwe kanisa. God knows. Mungu anafahamu. Kukabili wewe. If you don't pass through circumstances, kama utapita katika zile hali, you can't move. Hawezi kusonga. One day, siku moja, hapa. I used to talk to that lady. Nilikuwa nikizungumza na yule dada. Sister Faye. A sister? Naitwa? Carol. Carol. Not Faye, Carol. She used to tell Pastor Mita, I'm going to shift from here. Alikuwa ananiambia kwamba nitahama kutoka hapa. It's too much. Hapa kuna matope zaidi. I can't move coming here going to work. Siwezi kutembea nikitoka hapa nikienda kazini. What did I tell you? Nilikwambia nini? You are looking for testimony. This is testimony. Huu ni ushuhuda. Siku moja itakuwa ni mbaya. Itakuwa ni mbaya. Na utasimama kutoa ushuhuda. When you don't go through circumstances, kama hautapita katika hali and problems, na hata shida and issues, na hata mambo, you cannot face your future. Hauwezi kukabili hali yako ya wakati unaokuja. Bwana sifiwe kanisa. You need to face the circumstances. Unafaa kukabiliana na zile hali. If you want to see the future, kama unataka kuona wakati unaokuja. All rich people, watu wote ambao ni matajiri ambao wako katika ulimwengu, kila wakati unasikia kwamba alikuwa kiza kule maili tisa. Nini watu huwa unaniambia mimi sijui? Alizipitia zile hali na anaketi na kutoa ushuhuda. Ni hivi ndivyo nilivyokuwa. Bwana sifiwe kanisa. Zile hali kama hautakutana nazo, you cannot face, hawezi the future, kuangalia wakati unaokuja. Bwana sifiwe kabisa. Nitakuwa ninasoma maandiko kama ninajieleza. You can't start the next chapter, hawezi kuanza ukurasa unaofuata ya maisha yako. If you still reread the last one, kama bado unaifananisha na ile ya kitambo. If you still reread your the past one, the kama bado unasoma kuhusiana na yale yaliyopita, yale yaliyopita, hawezi kuanza sura nyingine. You need to stop that one. Unafaa kuachana na ile ili kwamba ukaweze kuanza ulio mpya. Biblia inasema nini kuhusiana na haya? Job 17. Yo, Ayubu sura ikiwa ni ya 17. You are reading verse 9. Tunasoma sura kifungu cha 9. Praise God, church. Bwana asifiwe sana. Job, where is Job? Ayubu, yuko wapi? Job chapter number 17. Ayubu sura ile ya 17. I'm going to read verse 9. Nitakuwa nasoma kifungu cha 9. The Bible says. Biblia inasema. Yet the righteous will hold to his way, and he who has clean hands will be stronger and stronger. Biblia inasema lakini mwenye haki ataishika njia yake, naye mwenye mikono safi atazidi kupata nguvu na nguvu zaidi. The righteous keep moving forward. Mwenye haki ataendelea kusonga mbele. And those with clean hands become stronger and stronger. Na wale wenye mikono iliyo safi wanaendelea kupata nguvu na kuwa wenye nguvu zaidi. We need to be focused. Tunafaa kuwa wenye mtazamo kwa sababu ya wakati unaokuja. Kama wewe ni mwimbaji, usiseme kwamba ninaimba vibaya ama siwezi kuimba vile. Kama siku moja ukija kwenye ibada na uimbe vibaya, utasema uliimba vibaya, unasema siimbi tena. Unafaa kuendelea na uweze kuwa na mtazamo kwa sababu ya kesho. Kama nitafanya mazoezi siku ya leo, je, nitaweza kuifanya? Kama baba yangu alikuwa ni maskini, je, ninawezaje kupiga umaskini? Sitaki. Ninafaa kuanza kufanya kazi na kuianza pole.
names. Wakati mwingine majina tuliopewa ni majina mabaya. Nowadays someone produces a child that call him a grass. We need to be focused. Kuwa kwenye mtazamo. And move on. Na kusonga mbele. We should not give up. Hatufai kupoteza tumaini. Even when things are not working out. Hata kama mambo hayatatendeka. That should not stop you from moving. Hiyo haifai kukuzuilia kusonga. Let's go somewhere. Bwana asifiwe sana. You should keep on moving. Unafaa kuendelea kusonga. You should keep on walking in Christian life. Unafaa kuendelea kutembea katika maisha ambayo ni ya Ukristo. Wafilipi sura ya 3 kifungu cha 14. Biblia inasema, I run straight towards the goal. Biblia inasema kwamba ninakimbia mbio kuelekea kwenye lango. To win the prize. Nikaweze kupata tuzo. That God is heavenly call of us in Christ Jesus. Kwamba mwito ambao ni wa Mungu unaweza kudumishwa katika Kristo Yesu. Bwana sifiwe kanisa. I'm running straight. Ninakimbia sambamba. Towards the goal. Nikielekea lango. As a man. Kama vile mtu. Or as a woman. Ama kama vile mwanamke. What is your goal in life? Je, lengo lako ni lipi katika maisha? You are coming to church. Unakuja kanisani. What is your goal? Je, lengo lako ni nini katika kuja kanisani? Why are you here? Ni kwa nini uko mahali hapa? Bwana sifiwe kanisa. Watu wengine hawajui kwa nini wanaenda kanisani. Wanaenda kwa sababu wengine wanaenda. Lakini Paulo anasema, straight towards the goal. Anasema kwamba ninakimbia sambamba kuelekea kwenye lango. To win. Ili kwamba nikapate tuzo. Is running straight the goal to win. Anakimbia sambamba kwenye lango ili kwamba apate ushindi. You know that people run the goal but they don't win. Unajua kwamba kuna watu watakaokimbia hadi kwenye lango na wakakosa kupata ushindi. Je, ni nani ambaye anakuwa zaidi sana? Bwana sifiwe sana. Hawezi kupata ushindi. Lakini Paulo anasema, run to the goal. Kama kimbia kwenye lango. Hapo ndio kunako kisha kwa tawia. Shule ya kufundisha kuendesha. You go to Bible college. Akasema kwamba unaenda katika shule ya kibiblia. Nikashushwa kidogo. Lakini nikasema hapana. Kama nitaenda Bible college nilifanya diploma. Nitakuwa nimeweka nini kwa kile? No matter what it be. Haijalishi ni nini hata niende. Praise God jamani. Bwana asifiwe kanisa. Finishing that. Kumaliza hayo. They graduated me. Nikapata kufuzu. People came from home. Watu walikuja kutoka nyumbani. Zilikuwa bali. Hii people came from home. Watu walikuja. Witness my graduation. Kushuhudia kufuzu kwao. Instead of the of joy I began crying. Watu walikwambia badala ya kufurahia nikaanza kulia. In this family of ours. Mimi nani kwa katika familia hii ninayefuzu. But when you break. Lakini unapovunja vile vitu ambavyo ni vya kitambo, unaweza kusonga. Bwana asifiwe sana. Move on. Songa mbele. Praise God church. Bwana asifiwe kanisa. In our place nobody wedded. Kule kwetu hakuna yeyote aliyewahi kufanya harusi. I wedded. Nilifanya harusi. I'm the first man in our house. Mimi ni mwanaume wa kwanza katika nyumba ya babu yetu. Nikifanya harusi na kuwa na pete kwenye kidole. Why? Kwa nini? You break the past. Unavunja ile ya kitambo. You set a goal and you focus. Unaweka lengo na unaweka lango na kuona lengo. How does that mean? Kila wakati nawaambia hapa. What does it mean? Siku moja nitapaa. People will come. Watu watakuja. Oh. Kutoka nyumbani. JKA. JKA. JKA Nairobi. Come and welcome from. Wakikuja kunikaribisha. Swami.
Lakini sijui kama Mungu atanisaidia ama hapana.
Lakini ngoja. One day. Siku moja. Like this. Kama hii. At home nobody has ever drove a car. Kule nyumbani hakuna yote anayeendesha gari. But I'll go with the Mercedes Benz. Lakini nitaenda na Mercedes. Kule nyumbani. Na nitaendesha pale. This is my car. Na niwaambie tafadhali ni gari yangu. Praise God, Jack. Ona sifiwe kanisa. That one will happen. Hiyo itafanyika. Let me tell you, serve God with all your heart. Wacha nikwambie kwamba mtumikie Mungu kwa moyo wako wote na nafsi yako na akili zako. Zama ndani. Zama ndani hivi. Ukisahau mstari hapo. Amuka saa 9. Kuja omba. Uzame ndani. Eh? Mjua wao wanasema kwa au waloko leo wanazimu. Wanapiga kelele, wanafanya nini? Lakini sisi tunajua je tunafanya? Focus. Kuna mtazamo. You have been somewhere. Utafika mahali. You start to testify the goodness of God. Utasimama kupeana ushuhuda kwa sababu ya wema wa Mungu. You testify the power of God. Utatoa ushuhuda kwa sababu ya nguvu za Mungu. Mimi already have testimony. Mimi tayari nina ushuhuda. Need a miracle. Sihitaji muujiza. Bwana sifiwe sana. Hapa miracle. Tayari nina miujiza yangu. God sent me and gave me wisdom. Mungu aliniokoa na akanipatia hekima. The King of Kings. Na yeye ni mfalme wa wafalme. He told me that he is the father of the fatherless. Akaniambia kwamba mimi ni baba wa yatima. He told me that everything in heaven and on earth. Akaniambia kwamba kila kitu duniani na hata mbinguni kinanifahamu mimi. And he said. Na akasema. He gives those who he loves. Anasema kwamba anawapatia wale anaowapenda. Wale mimi anipendi. Hebu niulize, Mungu anipendi mimi? Anakupenda. Nani alijua Mr. Sami and the wife they come from the other house? Nani alikajua? Nyumba galikuwa. Naenda huko, nakaa, anajaribu kunikilini lakini bado kanakataa. Nikamzee, wanakilini lakini bado kanafanya. Who knew that? Nani ya kwa nani ya kutuwa? Hata wenyewa wako kutuwa. Praise God so much. Ona sifiwe sana. God can change the life of all of the youth. Mungu anaweza kubadilisha maisha yenu yote. Hapa. What you focus. Ukiwa tu na mtazamo. Tell God this is my kibar of mahindi, amini, sukuma, na nyanya na kitunguu. Mwambie Mungu kwamba mfuko wangu wa sukuma. I need you to come here. Nataka kujenga kutoka hapa. There is a woman Uganda. Kuna mwanamke kule Uganda ninapomaliza. You are born Kadagirira. Aliitwa hivyo vile mchungaji alisema. That means that the only woman who is mrembo. Mwanamke mzee ambaye ni mwenye kupendeza. Yeah, yeah, mrembo. Lakini mzee Kadagirira. That means like that. Walipia kwa sababu alikuwa mzee lakini anajitengeneza. So that woman my dad used to supply sweet bananas. Yule mwanamke baba yangu alikuwa akisambaza. And she used to make pancakes. Alikuwa akitengeneza pancake kutoka ndani yake. Ndao. Kule kwenye kijiji. Obviously when I went to Uganda. Yule mwanamke hivi karibuni alikwenda Uganda. She has a very big land in town for Monje. Ana shamba kubwa sana. She has rental houses. Ana vyumba vya kupangisha ambavyo ni vingi. She's still making pancakes. And she was able to build a house. Rental houses. Go plants. Praise God so much. She was focused. She knew what she was doing. Even you. You can make it. Unaweza. You can make it. Unaweza. If you put God in front of you. Kama utamweka Mungu mbele yako. And you trust in him. Na utumainie yeye. And you set a goal. Na ukaweze kuweka lengo. And you be focused. Na ukawe na mtazamo. On that goal. Katika lile. Not just to reach on the goal. Usifike tu katika lango. But also to win. Lakini pia upate ushindi. In that goal. Katika lango lile. Let's go to church. Bwana asifiwe kabisa. Tusimame kwa miguu zetu. Let us believe and pray. Father, I want to thank you.
And I bless your name for tonight. You have been good and wonderful in our lives. You've helped us to know you. We ask you, my Father, as you have spoken to us tonight, that we need to be focused. We need to move on. Never to look back on the past. To know how we can walk in this world is when we can trust in you. Help us to be focused. Bless every work of our hands that we are doing. The work which can prosper us to see the future which is bright. Thank you, Jesus. Because you are doing it. This afternoon, we are separating in the flesh. But Lord, we are together in the spirit. We will think about one another. We will pray for one another. And as we meet next week in the same place, help us to be here. For the glory of your name. I pray.